na nimefurahi sana kwa kuona juzi Hasaka, unajua amekuwa akiniambia, na mnajua nyinyi kama wadosi wetu, si mnajua Hasaka alichaguliwa na chama gani? Si mnajua? Si alichaguliwa na hiyo chama? Na mimi si niko nyingine. Lakini sisi tunataka tuonyeshe Wakenya wote ya kwamba siasa haifai kuja katikati ya urafiki. Ukabila haifai kuwa katika siasa. Watu wanafaa kuwa wanaona sera za mtu. Shaka, sisi hawezi jua tuko mirego tofauti hata hapo beleni. Mumesema Hasaka aende kwa Rais William Ruto? Ebu nisikie tena, na please mchukue hii watu ya media ndio nipelekee mdosi yangu. Si mnaona ni agreement yangu? Mnampea ruhusa kutoka leo akue Hasaka wa William Ruto? Garasen ni William Ruto? Tana River ni William Ruto? Tuna support serikali yetu? Tuna support rais wetu? Tuna support makamu wake? Na serikali yake yote? Kwa hivyo Hasaka arudi state house tena? Na sasa ya mwisho, mungetaka arete mdosi hapa? Nyinyi ndio wadosi wetu. Ya kwanza presidenti wetu ametueleza katika budget committee, akatueleza ile pesa mingi ya nchi tuweke katika elimu ya watoto wa Kenya. Na akasema watoto wote wa Kenya lazima wapate nafasi ya kwenda shule na kusoma na kuendeleza masomo yao na kuhitimu na kupata kazi na kujisaidia, kusaidia jamii, kusaidia familia na kusaidia nchi yetu. Kwa hivyo masomo iko kipao ya bere sana kwa ile pesa tunapeana katika budget, na tumeweka 700 billion shillings katika maneno ya elimu ya watoto wa Kenya. Ati wamesema ODM watakufukuza. Hata wakikufukuza ODM na kwa serikali, serikali ni ya William Samoei Ruto, maendeleo yatakuja hivyo hivyo. Na nyinyi wananchi, wakati watu wa ODM watasema wanamfukuza Ali, si nyinyi bado mtamrudisha? Si mko tayari? Hebu nionyesheni kwa mkono kwa mmetoa ruhusa Ali aende kwa serikali. Na wewe leo umeanzisha rasmi na kupeana free uniform kwa wanafunzi. Kwa hivyo tunafurahi sana. Pigeni makofi. Na yeye ni mtu wa bidii sana. Tunafanya kazi chini yake pale bunge. Tunafurahia sana, na bado tutazidi kuendelea mbele, na Mwenyezi Mungu akufungulie milango kubwa huko mbele. Ama namna gani? Si namna hiyo? Na wananchi wanajua huko chini jina yako inatembea kuliko wewe. Nu mă lasă.